Muna toka wapi sasa hivi siku hii? Tunaenda huko kwa nyumba. Muna. Alafu wewe kijana hujafika kwa nyumba? Haya, harakisha uende kwa nyumba. Afande, huyu ni ndugu yetu dakika yake ni mbaya. Akisa hizo unaona tunafanya naenda lazima tumuone ndo tufike naye. Eh, ndo tufike naye nyumbani. Afande kichwa yake ni mbaya sasa hivi hata tu. Ndo tufike naye nyumbani. Mimi ile kazi nilifika siku ile. Wewe kijana kwani umepona? Hehehehe.